Hayo yamejiri huko Kianga Russia wakati wa ufunguzi wa kisima cha maji safi na salama kilichofadhiliwa na taasisi ya Direct Aid. Amesema kuwa serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar zina nia dhati za kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wake, lakini kujitokeza kwa wafadhili wanaosaidia serikali ni jambo zuri ilmuradi kufuata sheria. Naweza kusema kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar ina nia na mipango mizuri ya kuwatolea matatizo ya maji wananchi wake. Unaona? Serikali yetu inamkaribisha kila mtu kwa njia iliyokuwa nzuri na nia nzuri kujenga visima kupitia taratibu za serikali yetu na kutoa huduma kwa wananchi wetu. Tunaelewa swala la maji ilipo kwa baadhi ya sehemu, bado na serikali imo njiani na jitahidi kwa usiku na mchana kuliondoa tatizo hilo la maji. Aidha, sheha huyo amesema unapofadhiliwa lazima uonyeshe kujali, hivyo amewataka wakazi wa maeneo hayo kukitunza kisima hicho. Wananchi wa maeneo haya, ninachowaomba sana sana, unipofadhiliwa ukapewa kitu, na wewe uwe mtu. Usiwe sura yako ya mtu, lakini vitendo vyako sivyo vya mtu, vya kinyama. Na waomba omba sana sana watunze, kwa sababu jambo ambalo si rahisi kulipata. Watunze kisima hichi, wakilinde, wakiweka katika mazingira mazuri kwa ajili ya sisi na vizazi vyetu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Direct Aid bwana Ayman Muhammad amesema kuwa watakaa pamoja na sheha wa shehia hiyo ili kuongeza visima vingine katika maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma hiyo. فضيلة الشيحة ذكر أن هذه المنطقة تحتاج إلى 5 آبار، يعني في هذه المنطقة يقول في هذه هذا أولهم. إذن بقيت هناك 4 أماكن سننظم إن شاء الله معه، وسنحاول إن شاء الله وبمشيئة الله وتوفيقه أن احنا نحفر آبار أخرى في هذه المنطقة كذلك. Mheshimiwa Sheha kataja kwamba wanao maeneo mengine ambayo wanahitaji visima. Kwa hiyo tutapanga pamoja naye ili huo muendelezo wa uchimbaji tuwe pamoja na tuendeleze kuchimba insha Allah. Baada ya neema hiyo iliyowashukia wakazi wa Kianga Russia kwa wafadhili wa Direct Aid, je, ni zipi kauli za wakazi kwa wafadhili hao? Hamad Rashid Ali na Bizena Suleiman wakatoa nasaha zao. Hatuna budi vile vile kuwashukuru wananchi wote wa eneo hili. Kubwa ya malengo ya kisima hichi, tumepata maji haya, lakini yeye sasa tunataka tufanye nini? Tuyatumie kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha katika vitabu vyake, kama tuyatumie maji kwa uangalifu. Tusifanye sirafu katika maji. Tunashukuru, tena tunashukuru sana, na mshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kutujalia tukapata huu msaada wa ufadhili wa kisima cha maji. Kusema la kweli ni haki. Tunaziki ya maji mpaka basi. Tunaziki ya maji sana. Tunawashukuru waliotusaidia kutuletea hichi kisima cha maji, na mpaka sasa hivi tunafaidika na haya maji, maji mazuri mashallah, maji masafi. Wito wangu mimi nasema kama mie ni mwananchi mwenzao, haya maji kwa kweli tuyatumie vizuri. Tuyatumie sio kwa fujo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyowajalia hawa watu kuja kutufadhili maji haya. Kwa hiyo haya maji tuyatunze. Humudi Abdallah wa Island TV.